Uvida TV. Jina langu naitwa Mohamed Ali Omari. Nimezaliwa mwaka tarehe 14 mwaka 1936. Nimefika hapa Sangasanga mwaka 1964. Operation Vigili. Tulikuwa katika kutoka kwetu tulikuwa watu 9 familia yangu. Kufika hapa Sangasanga. Vita vya pili vya dunia nina miaka kama 3. Ilianzishwa mwaka 1939. Baba yangu naye alikuwa askari katika jeshi la Uingereza. Walikamatwa. Wao walikamatwa na serikali. Walipelekwa vitani. Hawakwenda kwa mlia, walikamatwa. Katoa kijiji cha ujama Sangasanga, kijiji cha ujamani kimanzishona wana kijiji tumemchagua mwenyekiti wetu kwa kijiji, tukaa kijiji kamili. Watu tumekutana waliotoka Mmerera, waliotoka wapi, wote tumekutanika hapa, uhamisho wa serikali, watu wakukaa pamoja kijiji. Njaa ilikuwa, jua ilikuwa, ukame, watu tulima mazao hatupati, mpaka Nyerere kaomba msaada Marekani, watuletea unga wa ngano, unga wa njano ule, na tumesaidiwa. Tano kwa umri wangu mimi, tano imeanzishwa 1954. Ilikuwa kiongozi alikuwa Bwana Julius Nyerere. Nikoda salamu katua. Tano naanzishwa pale, nikwa pale na makao makuu ulikuwa wapi? Zamani ilikuwa naitwa Lumumba City. Nye mnasema sasa hivi New City, zamani ilikuwa naitwa Lumumba. Lumumba na Kariakoo ndio makao makuu yake. Na Nyerere katika hapo kuna Dar es Salaam mwaka 76 ndo kaanzisha mkutano mkuu wa wanachama wake wote wale watano. Mkutano ulifanyika wapi? Keko Magulumbasi ndo ulifanyika. Wakati huo Nyerere mwenyewe alikuwa anaishi Magomeni. Wapata huru 61. Sirais ndo alikuwa nani wa kwanza kwa Nyerere? Mpinzani wake alikuwa Mtemvu, Zuberi Mtemvu wa Kongolesi. Zuberi Mtemvu ni Mluguru kutoka Matombo. Tulikuwa mpinzani wake. Tumelikuwa tabu sana. Hata watu mavazi walikuwa wanahangaika. Hata kuchumvi za dukani kanunue chumvi upati, nguo kina mama zilifungiwa na mabibali. Ilikuwa tabu kidogo wale uchumi. Ilikuwa hali ya chini sana. Tatu. Kwanza Chadema. Alafu nini? Samtinani. Mlema. Alafu Kafu. Nakuja Kafu. Nakuja GLPC. Hivyo ndio vikuwa vinashindana. Vingi vikuwa karibu 18. Hamsa yake kila mwaka lazima wanapiga kura inayoshinda CCM tu. Lazima upo. Sisi enzi yetu wa vijana mambo yetu yalikuwa tofauti na nyinyi wa vijana wa sasa, kwa sababu zamani wazee ukiungana wote mahali pamoja mnaungana pamoja, lakini sasa hivi kila mtu anashika la kake. Mwambie bwana tufanye kazi, mgeni anakuambia ah, bwana wewe mzee, sio kwa mzee. Haya mambo ya zamani yamepita na wakati, lakini sisi zamani kwetu ulikuwa hakuna hiyo. Kishikamana mnashikamana kweli kweli. Elimu Mkoloni alikuwa anatufundisha sisi, na shule zaidi ziko wapi za nini? Misheni hizi primary alikuwa. Sasa
sisi tunatoka kule Masaza mpaka Tangeni. Na mguu tunakwenda tunarudi. Mimi ni Manzari bana 5, 39 kwa sababu zamani mwisho darasa la Tangeni. Mwisho umetoka 52 shule. Mwisho ni Tangeni. Nilikaanza kufanya mambo yangu ya kutembea. Siko darasa mwingine kwa nchi darasa. Nilikuwa naishi hapa hapo karibu ya makao makuu ya CCM. Nilikuwa nakaa Amani na Kipande. Nilikuwa nafanya kazi ofisi. Nyuma ya hoteli. Pale karibu ya picha ya bisimini. Uvida TV.